Bwana asifiwe kanisa. Amen. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Mimi naitwa mchungaji Hezekia. Na nimeweza kukuja mahali hapa siku ya leo. Neno linasema ya kwamba wawili ama watatu wanapokutana, Mungu anakuwa pamoja nao. Kwa hivyo Mungu yuko pamoja nasi. Haleluya. Hawa niliokuja nao siku ya leo waliweza kumpokea Bwana kesha tuliokuwa nayo Friday. Bwana asifiwe. Kijana uliweza kumpokea na ukamkiri. Hivyo wewe umeokoka sasa. Haleluya. Hata wewe uliweza kumpokea. Kwa hivyo sasa nyinyi pamoja na mimi ni wana wa Mungu. Haleluya. Ndugu watazamaji, msione hawa wanavyosema amen mukadhani walikuwa watu wazuri. Huyu alikuwa malaya mkubwa sana. Amen. Huyu alikuwa hataki kuona skati ikipita. Amen. Kijana usikasirike tabia zako. Nilijua. Alikuwa na hiyo tabia wanawake. Huyu alikuwa hivyo, ndugu watazamaji. Amen. Sema hapo kwa wanawake rudia. Bwana asifiwe. Amen. Huyu naye anayesema hivi msimuone hivi. Huyu alikuwa mchawi. Amen. Amen. Huyu ni mchawi. Amen. Wale watu ambao umewekea mchele katika juice, wewe ni wengi sana. Huyu nilimtoa kwa club akikunywa pombe. Pasta. Pasta. Ndio sababu nilikuwa na shida. Unaona ile inao ya yako. Huyu alikuwa na wanawake. Inao yako ina moja nilikuwa na shida. Tunyamaza tusikie. Bao alikuwa kama mchawi. Tusikize roho. Pasta sema yote. Pasta sema yote kwa sauti. Sema na asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Kama umewahi kuwekewa mchele hapo town. Amen. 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 Sema yote pasta, sema yote. Tutaweza kuachana na hayo yote. Ningependa sasa kwa sababu wamebadilika. Haleluya. Tuweze kuwaombea. Haleluya. Ningeomba mpige magoti hapa. Amen. Piga magoti hapa tukuombe. Na wewe pia mpige magoti hapa. Piga magoti hapo. Piga magoti, piga magoti. Siku piga hivyo. Piga magoti, weka miguu chini, piga magoti hapo. Oh hivi. Yeah. Hallelujah. Amen. Nikisema hallelujah mnasema amen. Amen. Hallelujah. Amen. Tumekuja mbele zako kwa sababu ya huyu malaya. Amen. Amen. Amekuwa hataki kuona skati mbele yake. Amen. Naye huyu amekuwa ni kuwekea wanaume mchele. Tunakataa huyu pepo. Tunakataa huyu pepo. Mbona unainama? Hebu kaa vizuri. Pasta, mimi si malaya. Mutaachana na hiyo maneno? Kwa hivyo mumebadilika kabisa. Mimi si malaya. Na umeacha kuiba kabisa. Huyu na skirt. Huyu na skirt. Wenyewe walikuwa wanakuja tu, mimi si malaya. Huyu na wanawake. Na wewe na kuwekea wanaume mchele. Mumeacha yote. Kabisa mtakuwa washirika wazuri. Endelea na maombi pasta. Kabisa kabisa. Endelea na maombi. Haya, mbarikiwe sana. Endelea na maombi.